بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunataka kutizama aya mbili katika surati As-Saff. Surati As-Saff katika juzu ya 28. Aya mbili tunazotaka kuzitizama hapa ni aya ya 8 na ya 9. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. ونتاك كويزيما نور يا الله كوفين يوفياو نا الله سبحانه وتعالى أتاك مليشا نور ياكي إجابو كوا ما كافيري وتشكيا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق نيي ndiye aliyemtuma mtume wake kwa kuleta hidaya kwa uongofu na dini ya haki. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili ipate kuzishinda dini zote. Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, hata washirikina wakichukia. Na aya hizi mbili, kabla hatujaelezea zaidi, tutakwenda katika sura ya Tauba. Tutakuta maneno kama haya yamekuja aya mbili pamoja. Aya ya mwanzo tumeona hapa ni yeye alimpeleka mtume wake kwa kumpa hidaya na dini ya haki. Aya ya mwanzo inasema nini? Wanataka yuriduna liutfiu nura Allahi. Wanataka kufanya nini hawa? Kuzima nuru ya Allah. Biafuahihim, kwa vinyo vyao, kwa maneno yao wanayasema. Utaka kujaribu maneno yake binadamu kafir mwenye kupinga. Anataka kushinda maneno Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mwenye Mwenyezi Mungu amekusudia kwamba aisimamishe dini yake, aidhihirishe haki juu ya mila zote, juu ya dini zote za upotofu. Na watachukiwa wengi, walau kariha almushrikun, walau kariha alkafirun. Wametajwa makafiri hapa na washirikina. Na hapa tukitizama, tukenda katika surati Tauba, aya mbili hizo tazikuta katika Tauba aya ya 32 na 33. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. ألف آية 33. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ليهابتنا هنا كم بهي aya 32, yuriduna an yutfi'u nur Allahi, wanataka kuizima nur ya Allah. Biafwahihim, kwa vinyo vyao. Yuriduna an yutfi'u nur Allahi, kule yuriduna liyutfiu, na takriban maana moja. Tunakwenda katika maana kwa ujumla. Yuriduna an yutfiu nura Allahi biafuahihim wa ya'ba Allahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ya'ba anakataa. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, anakataa jambo hilo ila aitimize nuru yake,
إلا يتم نوره ولو كره الكافرون حتى وكيتوكي زوا مكافري. لكن لازم لازم أتي سماميشا دينياك نور ياك يتندليا كواكا كوانغازا ولو كره الكافرون. خلاف هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق نيه أمباي أليمتوم أمتوميواك أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وهداية نوانقوف ندين حق ليظهره على الدين كله إباتي كشند دين زوتي ولو كره المشركون حتى وكيتوكيزوا وشركينا حتى وشركينا وكيتوكيا وكيتوكيا مزمقو حتى ظهريشا. Sasa basi tukitizama hizi aya mbili zimekuja kuonesha kwamba wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Wanataka Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala isiende popote. Wakamkanusha Mtume صلى الله عليه وسلم, wakamkadhibisha, wakasema mungu maneno yake si maneno ya Mwenyezi Mungu, huyu mchawi, huyu sijui nini, maneno mengi wamesema. Lakini ukitizama aya hizi zimekuja katika kuanzia hii surati Saff tokea mwanzo aya anataja kwamba inna Allaha yuhibbu alladhina anataja hapa baada inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus, na hii asli ya kuitwa hii surati Saff. Lakini baadaye ikaja inaelezea wa ithqala Musa liqaumi Musa alawambia tuwaki ya kawmi lima tuudhunani. Kwa imna ni uzi. Wakati ta'alamuna anni Rasulullah ilaikum. Najua vizuri kwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Lakini wamekataa kufuata. Na Mwenyezi Mungu wamewapuuza. Wamekataa kufuata. Na Allah amewacha potee. Falama zaghu azagha Allah kulubahum. Wao walipopotoka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziacha nyoyo zao zipotoke. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu daima wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Qawm al-mafasiq hawa awapotofu Mwenyezi Mungu hawaongoi kabisa. Baada kutaja al-Yahud na Taurat na Musa, kataja Isa na Injil na أمك وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. كم بوكا وقت عيسى المنبيا عيسى بن مريم إني بني إسرائيل ميمي نمتوما من يزمونكو كونو نيني مصدقا لما بين يدي نكي صدقيش علي لكوجة قبل يانكو من التوراة كتك التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي ننكي كبشريه كبشريني نكو كبيني هبالي نزوري ذاكم با ميمي na kubashirieni mtume atakayekuja baada yangu mimi ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayinat, zipokuja dalili za wazi kabisa, qalu hadha sihr mubin, na hawa ndio wamedhulumu kumsikizia Mwenyezi Mungu uongo. Ndio ikaja aya man adhamu mimman iftara ala Allahi alkadhib, nani kadhulumu zaidi kuliko yule anayemzulia Allah uongo, na hali yeye anaitwa katika Uislamu wa huwa yud'a ila alislam. لكن والله لا يهدي القوم الظالمين, والله لا يهدي القوم الفاسقين, والله لا يهدي القوم الظالمين. مزمقا وهيدي هونغوزي كبيسا هابون رزكا جي آية هيزي يريدون ليطفئوا نور الله بأفاهم. كيف يمكوجا كتكا كونتكست يمكوجا كتكا ميليزو أمبا ووتي ويهودي ننصارى نواشركين ووتي كفاموجا هوا يريدون ليطفئوا نور الله بأفاهم واتاكو زيما kwa maneno yao tu ya mdomoni wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah, kalamullah. Na Allah mutimu nuri, Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake, atatimiza maamrisho yake hata wakichukiwa makafiri, kwa sababu yeye Allah amemtuma mtume wake kwa hidayah na kwa dini ya haki ili ishinde dini hii, dini zote za uongo,
dini zote zilizopotoka, hata wakichukiwa washirikina. Na kwa hivyo tunapokwenda katika surati Tauba, utaona kwamba haya maelezo ya maneno kama haya katika hizi aya mbili, yuriduna an yutfiu nurallahi biafwahim wa yaba Allahu, Allah anakataa, hakubali, illa an yutimma nurahu, illa itimize nuru yake, walau kariha alkafirun, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Aya hizi katika surati Tauba zimekuja katika aya 32 na 31. Aya hizi zimekuja baada ya kuelezea nini? Aya ya 30, waqalat alyahud uzairun ibn Allah, uongo wao, wamemwita Uzairi mtoto wa Mungu. Waqalat alnasara, nasara wamesema almasih ibn Allah, masih Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Dhalika qawluhum biafwahihim, haya ni maneno yao, kauli zao wanazitoa katika vifua vyao, maneno yao wenyewe hayo. Maneno yao hayo wanasema kwa vinywa vyao, biafwahihim. Naam, yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanaiga bas, wanaiga yale maneno yaliyokufuru kabla yao, yale yanaripiti tena na tena, mfumo ule ule, kupinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuendekeza matamanio yao. Wanatafuta njia za kuiga ili kupinga dini ya Allah. Yudhahiruna qawla alladhina kafaru min qabl, wanafata na kuiga ya wale waliokuwa wakipinga kabla yao. Qatalahum Allah anna yufakun, Allah awangamize. Wanageuzwa namna gani hawa wasitake kufata? Wanadanganywa na uzushi gani hawa? Halafu akasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam, wamewafanya makuhani wao na wamonaki wao kuwa ni marabbi. Marabbi baada ya nini? Badala ya Allah. Wal masih, akasema pia hapa wal masih, na pia masih ibn Maryam wamemfanya kuwa ni mungu wao. Wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, na hajaamrishwa ila kumabudu mungu mmoja tu, la ilaha illa hu, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki la yeye subhanahu, yeye ndiye aliyetakasika subhanahu amma yushrikun, yeye ametakasika na hayo wanayomshirikisha nayo Allah. Kwa hivyo hapa ukitizama nini sababu na malengo hasa hapa, Tauba anakwambia ya alladhina amanu inna kathira min alahbari waruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatil, hakika wengi hawa makuhani na wamonaki hawa wanataka kula mali za watu kwa njia ya batil, wanataka kula kwa njia ya batil. Isitoshe, na wanazuilia watu wayasuduna an sabilillah, katika njia Allah. Ndio kwa maana hilo ndio lengo kubwa la kubadilisha dini ya Allah kwa kuendekeza matamanio yao. Ndio kwa maana ikiwa aya hii inasema inna kathira min alahbari waruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali za watu tu na kuwadanganya. Alafu akasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidha, na wale ambao wanakusanya dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawatumii katika njia ya Allah. Fabashirhum biadhabin alim, wabashirie ya kwamba adhabu iliyochungu inawasubiri. Kwa hivyo lengo, utaona kwamba hawa wanaopinga haki na Mwenyezi Mungu anasimamisha haki, tamaa zao ni kutaka mali ya dunia
na starehe za dunia. Ndio kwa maana hapa katika surati Saf ikaja aya huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih. ولو كره المشركون إكاد آية يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا إن يملؤني هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم مسنجك زاو وكتفوت مالي مكال مالك وباطل كنجيا الظلمة نتك أنك فامشيني بيسارة أم بيتك وكويني نعذاب يومزمونك عذاب كالي يومزايو دوك سيما تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. كويبو وتونا كومبا هابا لينغو كوبوا لا هوا أين بلين بادر تجو هابا اليهود والنصارى والشركين وتياو مالينغو ياو ونتاكو زيما نور ومزمكو. Lakini Mwenyezi Mungu hakubali. Hawa wote wanafanya hivi. Wanataka starehe za dunia, wanataka mali ya watu. Wanataka kuwanyang'anya watu mali zao. Wale kwa njia batili. Hapa Mwenyezi Mungu anasema, mnataka biashara nzuri, itakayokuokoeni na adhabu ya kali, adhabu yumizayo. Mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nampigana jihadi katika njia ya Allah. Kwa mali zenu na nafsi zenu. Hilo ni bora kwenu kama mnajua. Kwa hivyo hapa, tunatizama baina hizi aya mbili katika sura ya Toba, zimekuja katika maelezo gani, na aya mbili kama hizo zilizokuja katika sura ya Saf, yamekuja katika maelezo gani, utaona ni malengo ni yale yale ukilinganisha sura ya Toba na sura ya Saf. Saf, wallahu a'lam.